Mtazamaji, na katika taarifa nyingine ni kwamba watu kutoka jamii ya Wakalenjin wamekuwa kienzi sana yale maziwa yaliyoganda maarufu kama Mursik, ambayo yametayarishwa kutumia vibuyu vya kiasili kwa miaka mingi. Lakini sasa utamaduni wa kuandaa maziwa haya kwa kutumia vibuyu hivyo huenda ukaisha baada ya wengi kugeukia mitungi ya plastiki. Wauzaji wa maziwa hayo wanaotumia mitungi ya plastiki wanasema inawapunguzia kazi nzito na gharama ya kuandaa maziwa hayo. Lakini wale ambao bado wanatumia vibuyu vya kitamaduni nao wanashikilia kuwa ladha ya maziwa ambayo yametayarishwa kwa kutumia vibuyu vya plastiki sio sawa na ile ladha ambayo inayotokamana na vile mitungi ambayo wanayotumia. Hebu sasa tupate taarifa hiyo na mwanahabari Elvis Kosgey. Tunakumbana na David Sudi katika eneo lake anapouza maziwa iliyoganda. Anatuchukua hatua kwa hatua ya utengenezaji na baadaye kuyatia ndani ya vibuyu vya plastiki. Sudi anasema kwamba kutokana na hitaji la wateja wake wanaotaka Mursik kwa vibuyu vya plastiki, wao hawana budi kufanya hivyo ila kutosheleza mahitaji yao, tena kwa bei nafuu. Maziwa mala ya kisasa sio kama ya zamani, kwa sababu watumii bado ile kibuyu ya zamani sotet, vile watu wengi wanajua. Sasa saizi watu waende tafuta mavitu wa mstuni ile kama itete ama nini ama associate ya kukoronini hiyo kutengenezea maziwa mala. Siku hizi wanatengeneza direct kupitia container, wana boil tu maziwa yake kwa tayari, kisha kwa ready iive ichemuke mzuri, kisha chemuke kwa ready wanaweka container. Gharama inayotokana na kununua vibuyu vya kiasili pamoja na taratibu za kutengeneza maziwa hayo kwao ni kazi isiyokuwa na tija wala faida. The next hiyo karibu miaka 5 au miaka mwaka ujayo ingine, so that bado itakuwa, kwa sababu wenye walikuwa wanatoa mafundisho kuhusu mambo na society size wote hawako tena. Maziwa kitambo hii ni haraka kushinda hiyo ingine. Hata hivyo, wateja wao ambao wengi ni vijana hawajali wala kubali taratibu na vibuyu vinavyotumika. Inaenda haraka. Maziwa mala hii ya kisasa inaenda haraka sana. Ile maziwa kitambo nimeishi nikijua ya kisasa, na hii ndio nimeishi nikinywa hadi leo. Ila katika eneo la Flax, kaunti ya Singishu, tunakumbana na Alice Kemboi anaitumia vibuyu asilia, mkaa pamoja na mimea mahususi kutayarisha Mursik. Yeye hutumia mbinu za kitamaduni kutengeneza kinywaji hiki ili kuhakikisha kuwa ladha asili ya Mursik inasalia. Kemboi, ambaye alituchukua hatua kwa hatua, anasema changamoto za hii leo ni wafanyabiashara wanaotumia njia za mkato. Soft hiyo makaa yake. Na hiyo makaa yake si miti yoyote inatengenezwa. Miti yake inaitwa ngosisi ama kipchochoniet. Hiyo inakuanga ni kama dawa. Hiyo vitu nyeusi nyeusi ni kama dawa, ukikunywa inasaidia hata tumbo yako ni kama dawa. Sababu misisi yake ni dawa. Hata miti yake inakuwa dawa. Sababu hiyo ukikunywa ina effect hata kidogo. Na uongeze mala kuweka ingine kwa mala. Unaanza mala yako general mala. Hii bila kuongeza kitu hata kidogo. Inakuja mala mzuri sana. Ila itest kitu na testu utote peke yake. Kwake wengi ukosa kufuata hatua muhimu, wakati mwingine kwa sababishia madhara ya kiafya wanywaji. Naru maziwa, ndiye 5 liter ukiweka Mursik, hata ukiosha hapa jua ituki, si maharibikia ndani. Naharibikia ndani. Lakini sote ni mzuri sababu imeenda vizuri. Kuosha, unaosha na kwa sima. Lakini kibuja haifanyi vizuri sababu uwezi toa. Kwa sababu male kishika jua ituki, haituki kabisa. Asa inafakti watu hiyo vitu, sababu inakabaka nakuwa, unaone mekua yellow ndani. Lakini si mzuri. Wanasema kisichobadilika duniani ni mabadiliko yenyewe, ila wenye nadharia na falsafa tofauti ushikilia kwamba lake mtu alimtapishi bali umchefusha. Elvis Kosgey, KT News, katika kaunti ya Singishu.